Barabane njii uangalizi watukufu kaya onga mrangaleo harumwa Facebook FM. Nwaluka uni urudunga makati ya musu yanu hama ya karmambia narami pangurano ya huja. Ya ukana emurin terminal wahisa washindi harumwa zihaziza hao kamalawanda ila namna ya ujere ya puru ya muruni. Isa washindi hapo ya ukana ngamunao ndile shareka ya onga zaidi. Ya mezi miraru le shalalinu ulino maaji haramai poro ya moroni wakana le shalazima ila kando uliwa nao wakaudo sisa de kontineri nomba huo le shalazima ila jali menyeha zemeli zitreni haramai poro ya moroni walune ze kontineri watabi hao walune si makanza iba hulo ngwa watabi hao hata mpaka ndaba hai moroni terminal kwa tu shinda wa shinda wafana namna ya ushinda wa saidiye mara hii harama mwende suondro wa hawe poro inu Demane kangar mone sende shala linu kaya o manu rizamba o sangilo hunu kalaweni lino maaji ngilo wanu leti matari la kartuhenda abaka mona we poro ketufanya hazi oliho emeli ila inangiona zaidi ya mwezi wa kamili kaulati mwifane nchi 12 mwore terminal kwa tina meli za ushida wa mahuwe sima medisa ila itreni na mwona wanga bata ila tina ilo bala ila iba iza kontineri kaulati mwijaiba hulwa ta ila itreni kwa tina izana Nane jirima ya ushinda wa indese kure muroni. Mwanika nga rujoke kontra mwana terminal. Isange kaza ukifu. Hare mwa mezi mishashiba. Mbebe dawila kumono. Mwajua ure nuvele kontra mwana terminal. Eze mbe hambi waka uja watu ya majahazi ya kama. Waka usaidia waka mwuri. Waka usaidia waka uto ukure. Wajewara plase majahazi hama shala maili tanu. Yuma hili nga mliona utidu. Yuma hili. Mwalika usambanje yuma hili. Nezima lifu. Kalituwa enda tali langilo uporo. Letima dali nchini kutumana zime leta zina kizu bana wengine tuko tineri kwa tabi hao wengine tuko kwa tabi hao kama tizenda harumi kura moroni mara hiyo kwa tabi hao walulezi nushini walulezi nufaransa zeko tineri za utasla zikuloke na sina mesaidi ya mwezi wa kamili meli la mwana wile na meli ya sima kompidi ijeifanye nsi hukume na mbili sange timizo mwezi wa kamili hapo yaka na moro terminal kwa tushinda wa jere ya poro ya moroni wasa washindiga watine zana watina materio aladhimu kariparawe sirikali nani waziri wa shuanizo nukuzino haraka walikuwa titu warumeleza nukuzino wakana imaraia watabia oki ya seotosha wa uharumahali nziro homo ndweswa nai nani mzingwara nai haipura muroni nemoro ni terminal wahanuika yao wakumori wa uharumahali nziro kwa mwanao kumeri hila milasima hila kambuni unao wenyeo watabia hao zihali kizunziru huku mziyo hamuda wahezi haza mwore terminal bango watu na izana nana namna alati wifanazi wanu joka nga rujoka na mwore terminal bango waka ujawari kituki wanaka ito charge ito charge wa unesa masharuto urushi mafanyi ama masharuti yanu kwa tushida wa unesa kwa tukungu nao unusha hida kanjari mwore sani yokana kwa hapa kwa hapa kura muroni isa itondole hama nani kezina wawiwa ibiribi yao kezina wawiwa zao ni maneka kuna wajibu tiri mwenesedi mamfuradi wei cha winju wa maelezo na tudo mnikani wa haruma wakati wajao huu mwendo hulo na imoran termina marhaba menchi